Atuli ku Ugandan lifestyle, nze wa Emmanuel. Nina Rose Construction kuziro msavu, mnana mnana chilana mnye, msavu mnana mutano. Nina Mahadi Mtebi, Nesali Nasif, mbabili kumanga wako wa saganya menimu. Mahadi Mtebi, uza kubandu? Of course, ndi hapo kubira wano. Okay. Mbila zo kubanga msigara mtu kubirila. Mkule hitu wa Uganda mbasa, ujizi mabiga. Tusira tu bagama. Mkule hile Kenya wa Rwanda. Kare. Mbaga le vita za mabiga. Amatu kwa hivyo vika South Africa, si Uganda. Ni haka ya South Africa. Ni haka kubena Nairobi, nache njagala yo. Kari. Tajabe ya Nairobi. Kubena yo. Uza njagala waneka. Nabi ya njagala yo. Nairu wanda, njinabi ya njagala. Ate wanda njagala yo nyo. Uyagala ya bakazi. Uyagala ya Tanzania. Uyagala bakazi ya Rwanda. No. Uyagala bakazi. Ate Nairobi, wali ya mele kwa. Matamsi wako chintu chikara. Che, chali chilara. Tanzania. Uyagala ya Tanzania. Uyagala ya chitizeni. Ama abantuwe Tanzania, abe Rwanda, abe Kenya, mwena tuwa angala. Sudani, ne Burundi. Tufudeko. Ne Uganda. Twina God's plan, uwaru waga afurumie. Umayimu kampa na mwle gabamu. Tegaku wamu. Agogo gabamu efa. Nesizi, nagami nesini mbalewe langa wadwafuna sente. Eh. Nanyumi ya neka wadwafu kamazi. Uganda, yegula musente zoketu wame. Mwama ziri. Simo nanti baina. Gamba ati abamu tibaina, ne mwezi. Majo iti chaina sente. Kati. God's plan yonu ya kuwa senteze impetitive. Elazi mkubi miyaka angemeka. Mwili kuchati. Na kuwali kuchati. Eno mwana tu minuiti ya biya kugaba sere. Tuwa kabando njiji. Kugaba mitu wanaka. Aya. Mgule omu kondoku fulumi na kumu na amba. Niwi kijana wakaba ya meka. Aya. Niwa kutendezi. Kwa zani ya gaba cheke mfumu. Guni. Katasha debug. Ya gaba cheke ya bukata sato musamvu. Na ichi ufikinti ya lewa 2 milioni yetia. Emu. Nitumogila kumwezi mwala hapa. Namu. Kwa Uganda wetuli, God's plan, azenga ne sente zenga wa shura itisa wala, nga bula wa, awata ina social sente tufu. Ni nga tupede nga wazikula chini, bazina. Nga bula, God's plan, yomuku bo, onumwana don nasa, bamu kwa tana ko, ono, Brian White yaja, donga tuzo wala za mkulu. Ina kazinga. Ina kazinga wakata aliyo, anio mnalawa. Onoleske mbuga na ye, tali nyokiria. Atembahati. Naena ugeno kulita mbozi. Badoni bahati. Ile mbozi bedao. Nechukulu wama nazo. Kati, awamu kubo, sende zubazi investinga. Ndoza chali successful enyo mshundu chuno. Basically. Na chiazi. Nyo mgenza, liwa amani. Achari na senteze. Kwati yazi na azi zambu lonji. Kati, wadwe mbozi ili wanti omukulu ono. Mbusele zigenze zikende. God's plan. Tisente still. Yali agula mansion kusaidi zewa. Entebe. Kati ya jitu hundo kumete ni ngobla mu. Evi kubiakola mu. Kukua no mkazo we bay. Yani wale siwa bay. Na evi values ze. Very high. Zili high. Evi etagobye. Bimufulo wache. We bay. Yemwana mwala shira gashomba. Which I believe. Nzichendoza mkusoka ya mkua na kakasa. Uchitegele. Echo chimu. Echo kubili. Kufuni lako chi. Linye. Kana tomu duka salo za kutana. Chizibu. Waliwa mutawana. Chizibu kwa galobu kula chi. Kutuoke dati hafuse na presenter ku TV. Ye ni BSO. Kwa bagena mwomu ni mkusanyo kandoza. Avele sports vichi. Bwe kutupeguli. Bako lako nesho sima jita shida andi gash. Najia kusonga tamayi na kuogela God's plan. Ano, anopu ze umu umfuko. Ega, adada, chili wano. Afojinga accent ya ba, London as a most London. Rogi ya that Jamaica ni ngeyemu na jani accent. Tunu yu wali chili sayo da weyo. So, asoko gelu zungu lwada. Na ya gala kwe mzangu. Agatu kutuproving out ya ugeda that accent ya West London. Atuwa kwa santi ya wadeke landa. Chimu bonya bonya choka. Checha ya tila show yu kugana, juzi. Na vila kuringa unabu. Bambuza, ha, God's plan. Adi kusedi ya kanu na mazo. Ata Uganda, tumanyidwa hasuwe njuba. Kalo mkulu oyo, Njuga. One of my question is, echilo kachabio na, wachi, sente zino, bubazi funa zibari moku na azamu. Nanti Emma, mnji nda wako posti ku internet. Wakumala na jizi, esawa namba. Noko mikroja dola kumi, chiwa chotu wala. Kukula cha? Wakumala jizi, esawa namba kakubuli za ngeji wako la musente.
no no kwetoja dola 10 no dakika 2 baona ugenda sisi yoko gana ageto ngumia keiza ba pesent keiza jirande kam rekati ebe basa sio hii timu bado baraba eh babasi ba hadi wakwe vaje kitegeza babasi ba hadi wakwe ngoja dola 10 ola katyo no kubuze bi hisiro eh musimanya waba kuwe kisumuruzo kugulira ngo limu komera nokuwemere omugadi okola ki mbolo kubenja lebe ku mugaba mbo omugadi nali pa nayo ganda ku side ya transition yobufuzi bako atamugadi nesa gara gende chiku cha byonna chimade nkugira ko ema nti omuntu basaje bafuna sente ngazizo mulundi gumu abosh tegeera esere tibiranzi bokuma nafu na kaubi na kalaba ka mane planning yazo tojitoto jimanye burundi buroji zukira ngo sokozira bako nayo muntu watobye nsinga agenda gradually alinya buli process agenda ajya ngo ngongira ugaziwa okay ninga cyawe bari bakumba kade ngo tuto bagaba mu business cyo ngenda gukora mu mezi ebiri ebe profitable ishoka nota kuro mu twende ndo cyo sokitegera sirina ato muntu arekati bada abana Mwato wa wadi mahasi ya mutani kwa wadi wa dawa kula. Mwato wa wadi hasi ya wadi wa dawa na wadi wa mchivuka. Okay. Na hazifu mwundi kumu. Iyo kula yivira viji. Because wadi plani zomu wafu wataina kapito. Hey. Plani zomu wafu wistari kwa kapito. Aha. Pititifu. Kwa mungu wa mteira. Na hazigu wa mteira. Kwa sote wa itibano, hati mwote wa wawi watu. Amba basi wa hasi ya from day one. Okay. Na wakuma chidiru cho mwundi kumu. Natabaji na chidako. That's why Ivan yali hasi ya. Aina baji taso kutamanyi buji South Africa. Ah, ine mtu binji nyo. Ochi tegea, tukungu bali buli open. Yanda ba sumba kamuli watu bajiwa funa senti, nila wa gizi bakulashi. Baji tamu nazo, natukawa buji. Ya natuke mende nga, dolori ya Pastor Wilson Ibugeme, tulimua. Kumiaka jaina. Why? Because from ghetto, ku street, luda wa, ze pastor. Katana seti zimuti, sana kwa kwa chakula. Ya ina planning nga achari muavu, nga ziku mambigambo. Kakila seti kamuwa kito planning. Watch it again. Yeah. It's watching. We go to see what we are searching. Abam, I watch feed. As if we are excited. We are searching to watch. Okay. Kuniye sababu tume game mubala. Ona tuwa dekifana. Excitement yensimbi. Oroza. Omkuru onu sente zino. Kubakati. Ezimu kusonge zigambi wanted. Ezimu tunza kalinae. I maintaining status mwari. No kumomukazi gwa ino wepele. Omanyi waluwe chizibu chava ndo wabamu, ate na muema mchirina. Bani. Haba vubu kaba, telo kubanga. Mufunye muku. Kusea. Kulinya. Kulinya. Mwana tuze ninja inja telinkanga. Kati, ebisa singa chemukula. Nini na mangeli ya abuliju. Antu udiliza. Ebisa singa chemukula. Oyuzo kukuli omu. Mthedi omu. Kati, oja kusanga muno. Omulala. Mwuzo wangu na muli wapulo. E, wana wasajaba anga abaya ukani. Obo chitangira. Baba denga wagenda kuchenyanja haba. Time for fish. Kati, ema, uhuri hato inamuku kulinya, gagalofunye wali nyachi. Wali nyamuno. Ya, vyo tebisudeba fubuka woo. Tebisudeba adu woo. Ni kati kankubuza ichibuza. Ngundawa njizo kwa galo mungu mkazo waleve ya wazi. Kati na chichigandi. Ndi, kwa ya galofunye wa mtu, eitha nga mulikule vo ye, wangu musinga ukatini, sina chini nga kusinga ko. It's okay. Nenga, simu level of education, no. Level of income. Standards of living. What should you get? Well, if you say this, you have to go to the market. We have a degree. So I got a child of senior six. They are working in a diploma. What should you get? Should you get a cake? Okay. Levels of education. So see, Gamatia. Emma Sula Murums is sad. So I go and I'm Wala Sula Kazigo Kamo. When my sons work in Sangamari apartment, you go and see Gokula. What should you get? The time when we sang anga in my apartment, no mukwana. Yes, a yaku is a kwana ema mumani. Okay. But, again, up taking over. Ovunanizibu wabo kwa wabade nabo. Kwa taking in over way. Sige zanti. Apartment, yelo boli yuwa njisa sula. Neiyo. Neiyo. Wabade taina motoka. Ogenda kutambira anga muyiyo. Neiyo. Oba omugulire iye. Oba mvugenga. Oba mvugenga. Sige zengendo zo tambla ze yongedeko na mafuta kwa zeji. Sabula tukede. Ze yongedeko. Wesa nge bisele bisinga costs zida bolinga zida bolinga nti obaddo spending emitwala 10 bulunabu kati we spending ila ko omuntu jiba jikumala of course ne obakali wali abazisinga mu nengamba ku level yo muntu goga ma socialite agala ku kulaga ko make up asiba mitwala 7 mitwala 10 jiso okuyamba ko okubelawo na ye the fact that you funye omulala ate anaye akozese 10 gage nafuka meka abidi kwantu jamulaganti atoli wawa unoku mulagako kati bwe tutalo lubeerawo byenfuna
tikatuwe sanga ngambutufu ubo wadina yeka polo timuchare ogena kweta goka tunde osigale kuchi ojoge kuchati ubo ina investments ubo wade ina muyumba bosoroza okay. Bulizi values gena kugenda kuchi kwa expenses kambuza chibuzo change kati kushila ne ku God's plan ane abatagata kumuneva ate ya shila God's plan ya baba sula sorry. So ani abadasu agatta ku munne shida data ya branding anagala muwala obiyafayo munsi kati koze kati bofuna body plan yangu de processing blamwo kwa shida nkomyo ateko kufunda abasaje bali serious abategera bwechi baba chibuka mbugu kuba kitawe yali amwagaliza kufuka idi okitegeye wechibuka chimu okitegeje tawakana kankula chintu chimu nankulu franka gashumba I'm telling you Franka gashumo mwana we amulabanga atali wa ku planet earth ze kumulabanga toka tichiteje gamba ema bosango mwana mu rugendo le yakwani bwa kwana tumusubira kwani bwa ko mulasite we mvili nga matuma umulo so so muwasa simanyi no zanga tukuse buze eh tikeza yali shibanda yake da gende lasita ne yali shibanda so kasanga transforming kali mchino chuna go disipate ne yali amumanyi Ah, then I came somewhere. I'm going to process the mumba mugo this planning masaja ina kuangalia. Atabo feel masaja ina kuangalia. Ogo feel amtamani watu mukunde. Yeah. Ogo watu mwine. Ojitege. Brand is of feel. Brand ye kadi ye otata roza zimba brand yomwa. Eka. Eka bwa mama bedo ye byoro byo byoga. Ne a a. Ne ga ntia ni mwagali. Abi mwagali za. Ni musada ya gaza. Ojo musada ya gala muwala. Ni musada ye musada ye manya gala muwala. Shumba. Singa ati agali za God's plan muwalawi. Eh. Wabula. Na hii ya chida bila ukwata ina. Ya nyiga kwa mwaka mwanama na wagamba. Kwa nja chiko lena. God is planned aja kwa gramba. Mwana yesa ni ndeo. Ya toka na kiliza. Na gamba na hema. Na gamba. Na ganyuka. Tata na uko lote. Wana watu. Mbuza afiyo yu shida ya limu mivuyo. Ya wadame siku nye msoja ya jireta. Ama uti kwa kwa noe vado ya zimba na wami ya afata niti baka suku bani. Bafu maganyiru wa msajia. Wa msajia. Mwa chitegela. Tacha aswa kusala kwenye TV kati. Tasovola. Afide mikwane jimu wa msajia shira. Wana mikwano? Atenga mbe mamu making. Ate chitaye wali. Na ye mdugo sange kumainenge ija haku ya mbamu. Yee chikuru nyecho. Chwa chikuru nyima. Tutawa sobanga ya mbamu. Kasikani kasukwa nzo kwa tahina senti. Ngabu agambu. Nga inambu sende bena mdogo ya shira. Ya singa kasuku. Ya msinga senti. Tugela kwa jimu. Na ye. Ya mga nakuli zina so kule jimu salamu kuserena. Nengaba kasuku wako nila kuserena msajia wangi. Tali ya Nagamzo manye, awana wako na kwezo company zeze. Nari manye ba mtawana ba anja ulo. Tepapo mana kutikuli mtoweze tukulati. Niyo mwana ya gambo, yugula maitele ya kumochi. Kumiyaka jambazika akura mtele mwene tu. Nga shiba bigambo. Nga shiba tu. Nga shiba kakua. Mwana kutia midifai ino. Nga shiba kakua. Mwana kucholeka. Chene akara kasuku za alichimu. Mwana kucholeka. Kasuku ya silika. Yes, mwana kucholeka. Na gamba si, na katika kutu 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 kutu. Chiza no kumana chiso kani chari chitu. Yadi ba isa jimu. Bati atemi kuchichari. Unore jindi woku simba. Gosingo bukuru yaka suku na belanga ali listening bobuluji na yasilika ushitengana wangene yaka na kamu hanso kubala chisoka ninga tichia soka ngayaji mugulira oh baika yaka yokoza mwechi limi ninga kati yachi moyo kubusa bidiza sente zange buli kasera wonsa ngamba yetano god plan ya kolga sente koze atirage chechi ngando mwabe mikwano oraba yogundi a week back abasaje ba toka nto sendi nani ne Jenkins, baadhi ba takings over shida mowinyonga mochulida nitaatawe kasuku na yuo wa mofilia shitegera na baadhi mso mukpa waita wikiendi neka musana lenga na mna masaje mna mna tewa tu baadhi ba mwe kabisa shitegera kwe kati cha omutwezo kuzi chibuzo abana baadhi ba gorofu na kusente ngapa gundi zebali na ngapa gundi plan sente kwa mwe omutwezo sente yuo ejira kati chichi chakufu na chini kwa teri sente kwa Anti people believe. Inti ya kwa kuchi. Ni wangu bate. Sendo jidaba.
Teri sente nzimuka sente ya diru. Teri sente kwa? Sente ya diru e jarumu. Wande diru e. Eri risike. Osoro jiru kilomu waka. Eba risike mkanda waka. Na yele chukuru e chidimu. Sente za diru teziba nyama. Elebi sene bisinga. Kudiru ezi kutuluwa chikumi. Kubaka abidi ezili makuba machi. Amatufu. Chinana weka wanga zili mkumpanya kuliaza. Elebi sene bisinga. Elebi mziba mna ukufa. Owo njigaba antu. Owo chitenge. Owo isa yebe vio. Ntikati elebi sene bisinga bagala kutula zi diru. Echama zi mwini zoguwa mumbi za diru. Kwa hino kwa mkiriza antu ya jake. Repercussions za diru zi nzobato kako. Na ye, chetuno kubilivinga fena. Ndiyo mtu wako langari determined, yari focused. Echama zima. Asoro kufuna chona cha ayagala. Mubango li determined, yori focused. Okay. Usoro kufuna choko la chi. Choya gala. Atene chisungo kukulunga. Wesi gami kwani? Yesu Kristo. Katonda. Njogeri zichami. Shitegeri. Yee. Wesi gami katonda. Bade maite Yesu Kristo njogeri zichami. Kastua, katonda ya singa vyona. Okay. Kati, na yevi sele visinga ugamba, ujano gama, tizi njaka kuita wano. Njaka kuwe langa guni. Njaka kuwe, echeni mzima sigwe ye. Hatu nzo utafuka ye uwele. Na ye, waki imanya, njaka kuwe langa guni. Na ye, uyaita. Wazo wa amu. Kwa ite wachi? O wanana. Ite wachi. Uja kukuka u. Ama kubu gaba manja anga kutusa. Kwa ite yaba fukuka. Kukuma. Okubange saa zulu chigambi wa senda asituna kumete ninga mkazi. Enyumba ituna kumete ninga mkazi. Sika. Kwa nenti ya ina platform mwogiru wako. Mafuka wanyo waita mlaifu yenu. Mubola bwana wana wibaza ala. Nga yabaku mama wabana. Okay. Nasama kasegi mkampana fuke chizemu. Mubo chitegira. Okay. So chukucha mina. Mwespeche mchaya katuna kumuzala mwa katuna adelo kutolo. Sikana wa imu courtship hundi mbabimu lalu. Na yetu wema la yonyo. Okay. Kwa anytime mbangu suwilofu na disappointment. Umuchaya wa imu courtship wa mna wabuka anga basatu. Okay. Ali more serious and ready. Ya taking a over. Yeah. Watch it again. Katikuwa dosa suwe mitolo jata. Nungu mwaka abi. Kumi wali afuna kakade. Namuwa. Watch it again. So watch ya imu courtship no mu. Kwa kumuchaya wa kuzari wa mwana kumuma ima mu. Okay. Na yena chino chikuru. Bila bitu sibi yangu medu, msaja sogu wanga tunanyume gulandala. Gulandala. Tuweke mtuna saidi. Sazi gulandi ya sida. Yes. So bitu. Tuweke mtuna bitu bia yangu medu. Siku liba. Wa emu mwini ngambi zizi. Uwele mnuji mwela.